Yeah, if I didn't want to say, I'm a Mongolian, I can make a tongue water with a circular bus. Then there's some more com water with a circular bus. Kilibasi never see your ink flow. If I didn't want to leave, can I get a chakwa? Na neither on the water episode, the Akaka chakwa, and an appropriate symbol, and then we develop. Like a lecture on the end, and we can get on the water. You will go again, get a chakwa, and between all they can hand the chakwa. I'm going to go to the next one. Urona zambu isiane na urona zekundo kwange kundo kwa ndo wange ni vandu mwanje kwako kilabinda yuko momo ndikile kangani na nenge na vauye kidaka na amini yako ibaki kidaka last year November na between December January February na mbaku sio kio bina tina na yu ni amu yuko kindevelo ani tande kasi ndumbinge ni tande zambui ni tande zambombe ni tande zambata ni tande zanganga ni tande via ona ngoko nethandevia ona nodisa kidakane na patoneka ibinda ukita nikuweza ku apply license kwa game ona ngaidi game paninge kidakene kenene mono pio kidia na ndaka resort wa kuweza kuidia ibinda yemu na sapoidwa ni nine makoka makakoma koko ngapa pepe sembui na pia makona wildlife makona na muba sa kidakane. It's a big dream, like in the Katambi or Natropoli, never to Kambi. I'm going to get a Kachambi. You only access the road, Ibabe, Casalokani, like in a John, the Trambi, Yakuanka, and the Sepulchre, and the Nepatino and Andrea. Canemotra Enzian. Back of a longer than Daga compound. Love with a compound. So, Enzia, we all go on the open new area. When na kama ama ende na ukua kwa nasusu na na demande smart ni yake ndio tu hivi sio ndamu na nasi ndio kwenda kimbinga kwa kwa ndio ndio kwenda ngombe si ambona na kimu ndio ande metamende kwa malon kwa za malon ni maisa amuna lama dopa kwa kwa metamende ni kwa timu tu. Okay, I love you. Oh, bye, guys. Long island, yes, and from a piano. One motto, a gumma. I say, oh, love no matter, you mark and no matter. And in it, Gabby is on the sale, little killer, go on the patio. When I condemned a compound in a commandimatism, and no more, I'm allowed. Oh, come with you and like a compound, dear. So, we are going to have a progress. We are going to episode after episode after episode. From now henceforth, even in the next 5 years to come, gather and monitor what is happening here. Gather and update day by day, like and there. So, embrace. Na kuwete wa maobo kikolyo. Mara kile. Isi wamte ine ne sopo. Wanabani wa danda senti na me mutu ya yumi kwa sima tumia watu kapa wana kwa siya kapa wake na mwanda kini kwa kwa masi wakete wa apta wa yuni siya kwenzi ya mdiku we but yungu dhandi yata ya mbea kuwa sindu very soon ya mbea yanda ya mbea spring ya mbea yatu kuku ilu yukata kwa mwa ona kibinda siyo na mwanda mkipita wumu ya mwanda kati wa mwako. Kama hizo kwenye sakan sakan tuzenge amundo ata michepa set, alitoa kama ubun soka kwa hivyo kama mtu una kadi kundo kwa hicho, baadhi tembingi after all ni kumana ambia kubya kama ndi yao ne, yeah baadhi, kwenye hizo mbasi angai, asio na papa zia kala kwa hivyo ano, kai na mtoa moja kwa moja katika compound, kada no mana yu kana mani yuko mwa hivyo ane wape kwa na, hivyo hape kwa na, assuming pa in the future hizo abenzi. Ando makabita ama ndetu. Nyanda kwa sabithi ya yu mundu. Abitita wa ande sakuwa na compound ya kwa ande sakuwa na kila kendine. Ani pa ando isolated yu.
Wesa ingia ndo mambe mbia kupita monete sino monete sino mona wina mbu mbinge ni wamata taka pengine kwa kuya kana kukua tangupu so ugeadhi ya mundu lo kutani opa ano mundu ready eh kuespekti wano kustrote mbele na kuna simu so this is how things will be na ndo mwete moko ya mwe moko ya mwe baas ndi iti edo wapa this is now the compound balangu edo diaka site house kituo cha mbui kituo cha ngombe sikonde si edo wapa kwa kia mwena ndo compound yana yu yu suwa ndo ndo wena suwa wena wena kwa tina wena yu suwa ndo yu ndo wili kangu try around kidogo na kwa nyono kaza kibaba hile kibaba along the wheel nungu sawa kika home garden kaba kwa andesi ya nwa kumba andia mafase manga matunda, maembe, masunga matokado, mayu wezi ya mwaka bahanimu kibamba mwane tembele ya mwaka insa asiendo legit pa asiendo, natural asiendo, organic ok, iba hapa ilu yu katika hapa hae suye kona iba hanu wanondo yu inie suye adhi mtu hapa ndepa endetu pa hani amba kuenza mutawu wako ala by the way mutawu iba hau along across nienda kuenza mutawu na mina kuenza mutawu usu damba kubanda mitendina by yu avocado, mavela Ani bani panda miti ya kila aina. Kila aina hapa. Nitapanda. Kari hama wapu wana tapanda. Kama hindi ya hili. Uno wanando hili. Ine ngu hili inga mwebebe ya sena manasi. Mwa kuona mwa ya kabuli. Ndo mpaka kwa nani kuwe. Bani bana na to miyenge lita na na vya kwa mondo ruma. Kuma pa. Oh. Baka bayo. Marambi ambao. Lita na zia dik. Na mundi ambe ana kwa kombini, na kwa kombini. Kwa kubi yuko na ni ba. Yuko na je baba. Sio ke de yuko yungale yuko ni konga kale. Kwa kiangombe. Na mbui kwa kitu. Ni ona wiyo we kombo bado ndina sa ulungala nongweza ku ulungala nongweza ku push ngo push ne ulungala mbako bika ku hoyo na nda manje ba lakini bane picha bubu nda manje ba anondo indo yes so no by the way ne mete ya mwako no ne ngo akia ku minomba na no mete na swile so kombo ndili kaenge tu eslava yunga leno ya thaya indo wana pande ya kia garden yunga leno ya thaya indo garden ni meki ya kuwa ya mta yunga leno wa ano tangwa wa manja but anyway tangwa wa manja wati ya ni mwanda ya kuwenja ita vio yuu ni anda iba wa yuu paave ya mutu ni mwana mutuzu Motor si bahan memang pakai yang ambil. Ya, iba between motor, no yang, bahan memang pakai yang ambil. No bau, bahkan meter ni ibu, memang pakai yang boy. So, ni pati ni mana? Compound ini, sana. Ni anda bawa kau comment section. Mungkin no longer dan dewi ingat compound ini enggak halengko amboy. Ni anda lo saizi ya video no ako mendi baandi anda vya kana ni anda ku invite mashambiki ma bench at least ya kumi the first four alama first ten alama katajista yuko yambo iba ako mbandi nene and guess what iba hape mete no iba mba mete wani ya nana mba mete no mete very juja paayu ngua mete no na ngua mete yangi Bo, you met in there, no? Na met in there. Let's see.
But you need just transport. Lucky in the then I'm updated day to day. Yes, sir. Bungo no eva, you mwagi leo. O mwen yaro ada, uno romana ke. Otu a ume deva. Kwenye mago wene ba. Huh? O galawa, na o kumu galawa. Uwandolo. Sawa. Uone ni mwane. Nagu, we mwedi andolo? Eh? We uwandolo? Ya. Ah, niko ndoko ni pamu. Gine wano. Uone wazo. Niwe wa mungi wa mgadi. Niwe mwedi wa mgadi. Wama niye kikamba vyo. Mgadi ni wando kisi ya kuhukwanza kale yange. Wame musewa kijiji. Okay, so I don't want to come on the under 20 days. I'm not going to be able to get a little bit of a in everything, you know, involve locals, you know. Locals, matter amena, know how, and matter amena influence. So, get there. Ever, by a mundo, is a poor window, you know, operations is here. And I've been given a little more rapidly over a constant joke and ever. At least, the man, they are one of their own. But I'm not sure, Kana. And one is the right people, the right owners, my area, you know. So, I guess this is a compound now. Quite expensive. Don't want to come with Malagini out of the Mirima. Almost lately, higher than half a neck. But at the moment, it's enough. But I will keep on expanding. Pole. Kilaki open, you got your own the natural vegetation on the wheel. You have a lot of main. Natural vegetation, naidi mpu ingombe, ndeku ando, ndeku ndili na vegetation. Nenda weza kweza kwe main lunch scale, nga kita kwa kwaya plesi nge, nye mebaji, nuna ndani elimeni indakti. Nengu dhandi mwani ya nondo, nondo kigile, nengu mwote mbea njovana mwani ya pako wabaji, ndi jazi lightly fesi langa, natural, silanga natural, but kwa mwani nda, kwa mwani wana wana wakia ndani me-expand, kwa mwani wana retain more water, nondo nikaenda upambu wiki wiki koka koko nikaenda kukito na nijia compound nionde kwambia next week nita ndipanda mete nondo na mwija kana everything I'll be doing here kila activity nga mwini for vya koko vya thaa mwena kila anumone tiondo tuende each and every day so ndewa na kuwete loga ningu mwate action doing Sawa tu, endea tu na jina? Uka. Ndaka venge uko eni? Ndabao, kila jina mbigo nyolo. Jina mbigo nyolo. Haa. Nyonga vio ye, nyonga mwezo. Ha,
And there they are. There have you. There have you. There have you. Mari, simuchape kitopoa. Mimi najua wewe ukiwa hapo. Maneno haiwezi kwenda kombo. Mambo itakuwa chonjo hapa. Chonjo kabisa. Natengeneza vitu vyangu. Asubuhi tutaroga mapema. Lakini wewe situtaenda na wewe na huko. Unaanza kutaroga mapema tu. Nyinyi mtanibaki nikakaa na kijana hapo kesho alafu ni wajoin huko baadaye, si ndio? Sawa. So tukishikana kina Patrick hapa utaniacha pikipiki alafu. Nyinyi mwende alafu nikimaliza nikuje. Okay. Shika funguo. Kata hiyo ingine. Eh, hiyo. Hiyo kata. Eh. Yeah. Thank you.